kabla uonge mambo mingi ya kifedule fedule, because najua mnataka kukimbia kwa comments kucomment vitu hazina akili. Uko na simu iko na bundles, uko na simu ama uko na wifi, enda kwa website ya Grammy. Sasa ile Grammy natajaga vitu za huu Africa this Africa that. Octopus anaendanga anajitengenezea poster, anaandika for your consideration. Nataka uende kwa website ya Grammy usearch wasani wa Africa, hautaiona jina ya Octopus. Octopus ni cloud jeza hatari. Yani mimi nashangaa huyu jamaa amevuta zile vitu hadi zimeingia kwa kichwa yake hadi anaamini Grammy imemname na jamname. Usibishane na mimi useme mimi ni mtiaji. Uko na simu enda kwa website ya Grammy, nimefanya hiyo kitu yote. Jamaa hajaitajwa na Grammy, anajitengenezea poster, anaandika ngapo name for your consideration. Octopus anasemanga yeye ni msanii international. Mkisikia marapa wote wa Afrika wanatajanga nani? Calligraph Jones. Hakuna siku washaitaja Octopus. Sakodi, mtu yote akisema best rappers in Africa wanatajanga Calligraph Jones. So mimi nashanga Octopus, wewe ni mu international wapi? Hizi ngoma unasemanga una make international, ziuchezwa kwa kibanda ama ziuchezwa wapi? Because hatuzisikiagi. Unaona? Hata kama Calligraph haku manage kufanya kolabo na nani? Na Rick Ross. At least Rick Ross alimtaja. Mshaona Rick Ross akitaja Octopus. Ana anaitaga janga akikula. So let us learn to agree, tuweke 1 paliko, 2 paliko, 3 paliko. Mkitu kidili na facts, hata Octopus ataona siwezi wadanganya. Lakini pia nyinyi Octopus ameshaona watu wengine ni mafala, ndo maana na wadanganya. Niambieni mnasikiaga wasanii Afrika wakitaja hata Nasty C, muulizeni anajua msanii mgani rapa Kenya. Mnasemaga Nasty C nikisema Calligraph. Anasemaga Calligraph. Akina Sakodi, sio wametambua Calligraph more than Octopus. Octopus alisha drift away na mziki ya, na mziki. Octopus ni kama wale watu, unakumbuka tukiwa watu hii, watu mevaa, tunaenda kucheza ball, watu wengine wamevaa uniform, hadi manati tunaingia field. Lakini Octopus alikuwa wale watu wanavaa uniform, wanavaa manati, kila kitu mpya. Alafu wanakuja hapo kwa field tu wamesimama hivi, wanatembea, wachezi ball, ndo wabambe mademu, unanipata, akona unia ball, akona manati mpya, lakini haezi cheza ball. Octopus mziki hata mimi nashangati akina Boniface Mwangi walienda hiyo listening party. Mlikuwa mnasikia nini? Yaani watu ni waongo hii Nairobi. Yaani Boniface Mwangi wewe mtu mzima unajua kusema serikali inadanganya, lakini unaweza enda udanganya Octopus. Hii album ni kali bro. Mlisikia nini hapo? Juu mimi nimesikia hizo ngoma tu kuanzia ya kwanza. Hakuna kitu ya maana huyo kijana ameimba. Octopus does not know how to play with others. Hata wasanii wa States wanafanyanga kolabo na wasanii wa States, alafu wanavuka boda. Hata Diamond anafanyanga kolabo na wasanii wa TZ anavuka boda. Yani lazima ucheze na watu wa kweli. Sasa mimi Octopus, unaishingi kwa dunia gani? Because hii dunia yako ni ya kifedule, I exist. Hii dunia, mimi nimesikia album, hizo ngoma za ufala. Na kama ni ngoma international, zingekuwa zinachezwa huko Nigeria, zingekuwa zinachezwa TZ, zingekuwa zinachezwa Ghana, zingekuwa zinachezwa South Africa. Wewe hata wakitaja best rappers in Africa, Octopus jina yako haikuagi. Wakika hivi sasa wanasema these are the best rappers in Africa, jina yako haikuagi. But hata point yangu ni hiyo, si zote si point yangu. Why do you always like to lie about wewe hiyo Grammy nominee umeconsideriwa for Grammy? Na hiyo poster unajitengenezeaga, unalipa watu wa Twitter, mbona unadanganyanga? Grammy hata ikujui, ajui kama una exist. Tukienda sasa hiyo website ya Grammy, tukienda hakuna jina yako, ni jina Sauti Sol tu. Calligraph asha nominate wa nini BT? Wewe umesha nominate wa nini Octopus? What? What? Nituambia hata award moja nje Afrika. Usha nominate wa. Wewe ni international kibira, kubali. Unajua shida yako ni kukataa kusikia, na nijua hii sana. Ni wajua wajakoya. Shida yako ni kichwa ngumu na utakaje kuambiwa. Lakini mimi ndakwambia because mimi ni sauti ya ground na hakuna kitu utadu, lazima nikwambie ukweli. Mziki yako imeisha bro. Hiyo kujichocha unajichocha bro. Hiyo usijichoche hapa kwa street sai. Jichoche tu kibich peke yake. Uko sawa. Hiyo ni area yako. Lakini pia mimi area niko na watu. So hiyo kujichocha ulikuwa unajichocha mziki. Mziki bro umeisha kimziki. Kali amekuchapa kwa ground naye watu wanatambua Kali kukushinda because Kali amekuwa consistent. Hata kama video zake si noma hivyo lakini yuko. Kali amenominatiwa, watu wa Afrika wanajua Kali. Wewe nani anakujua Octopus nje ya Kenya? Hata si nje ya Kenya, ni watu wa saba hata. Nikitoanga video nimekuongelea, ni watu wa saba wana comment hapo. Octopus, Octopus, Octopus. Niambieni huyu jamaa anaishi kwa world gani ile utasikia Grammy imetoka nini? Huyu jamaa anajiekea, anasema oh, watu wameni nominate,
Nimetajwa for consideration, yet there's nothing. These people don't even recognize you. Hata Uganda, ukiuliza watu wa Uganda, labda wakujui bro. Hiti yako ya mwisho ilikuanga nini na ulifanya na wale vijana wa gengeto. Hizi mziki zako zingine hazieleweki, ni mziki za ufedule. Unajua, ukifutanga shida matire, ni matire zi kuonesha kila kitu ni saa. So, ama producer pia nini kama wasanii, mnafaa kuachapa mnyaujo. Because, ni ama producer ndo saile mkono kwa studio, anadanganya kai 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 kai, hibiti ni kali, kai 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 kai. Yet, there's nothing, nothing. Hmm? Na mimi hata kitu inanishangaza ni Boniface Mwangi, you can spot a fake politician, but you cannot spot fake music and tell Octopus, your music, ayendi mahali, this music is trash. Hii muziki haendi mahali. But yet Boniface Mwangi, you can say this politician is a corrupt politician. But you cannot say... But nikakuja ni vile niliona Boniface Mwangi huko nikajua Boniface Mwangi is not a musician, is not someone who knows music very well. Unanipata? So alikuja tu hapo kusupport because maandamano Octopus na ulifanya vizuri. Lakini mambo ya muziki na umegonga nje. So mimi vile naweza kukuadvise. Sasa ile advice nataka kupatia Octopus. Anza kutafuta ma street noma noma huko majuu. Because nimeona kaka Squirrel pia ameanza kusafiri safiri. Umuoneshe huko ma street akuje huko, a shoot video huko majuu. Because kimziki wewe na kivideo bro, hata marketing yako iko chini. You are very down, unajua down, hauwezi bro. So you need to find another way because inasema if you do the same thing over and over again and you expect different results, when it's cheesy. Na mimi pia vile nimekaa hivi naona labda huko sawa na tunafikiri labda bro uko fiti. Ni useme kama unataka tukusaidie, tukusaidie. Na tujue tunakusaidiaje because mziki naye saa hii bro. Unaona tu unachapa tu vitu zako zile haziwezi. Mziki zako haziwezi saa. You need to come back kwa drawing book. Hata kama ni kuomba Kali kolabo, ambia Kali akusaidie. Unajua? Because at least yeye amenominatiwa kitu. Wewe hujainominatiwa bro. Hujainominatiwa. Wewe umenominatiwa nini bro? Hakuna kitu ile umeshainominatiwa ati tunakaa hivi tunaona Octopus was nominated for this. Kali amenominatiwa BT. Kali anatambulika South Africa, anatambulika Ghana, anatambulika nchi mingi. Wewe ni nchi gani Octopus unaweza kaa hivi usemea wasanii wanakutajaga au uko kwa list ya best rappers in Africa? Best rappers in Africa wakitoa hiyo list hivi. Wakaa jina Kali iko. Hakuna pali jina ya Kali haiko. Wewe jina yako. So Octopus, fanya hivi kijana wangu. Nataka ni kuadvise vile itakusaidia. I need to help you. I need to find a way vile nitakushughulikia na nitakuadvise itawe. Come back kwa drawing book. Unanipata? Come back kwa drawing book. Tulia. Tulia town kwanza. Uanze kufanya. Wacha kuharibu. Hiyo pesa una... Lakini unajua mnasemaga analipa ya plane ticket. Na hizo ni zile ameitwa huko. Kama ile wakati alienda. Unajua Octopus. Mnafikiri huyu jamaa alilipa ticket ya ndege kuenda huko kushoot video. Ile siku alienda ile deal ya NSC. Ile aliitwa alinde France. Umza alishoot video 7. Vile alienda ga France. Alishoot video 7. 7 akiwa France. Video 7. Unajua, any opportunity hata ile foundation yake ikipigiwa yo, kuna foundation nini hapa, anapanda ndege. Akienda huko majuu, anashoot video 10, alafu ndo anarudi Kenya. Si ati anajilipianga ticket kuenda huko. Hiyo ndo kitu I think pia, hamku nielewa. Si ati anajilipianga budget yake. Octopus, ana hiyo pesa. Ana hiyo pesa. Hiyo pesa ya kujilipia tu ticket hapa hadi huko. Hiyo pesa naye Octopus hana. Hiyo jueni kitu kama hiyo.